anabariki kazi ya mkono wako. Tatizo ni una ndimi nzuri mno. Tatizo ni una Biblia kubwa mno, kinywani maandiko, mkononi unafanya nini brother? Wewe ni kazi yako ni kutembea tu na kupiga story. Mungu habariki story za mdomo wako. Mungu anabariki kazi ya mkono wako. Mungu hata abariki suti yako. No, sir. Mungu anabariki kazi ya mkono wako. Lazima katika kazi ya ajira ulionayo utafute cha kufanya. Tafuta kitu ambacho kina urafiki na kazi yako kisikuharibie kazi. Tafuta kitu ambacho una uwezo nacho. Tafuta kitu cha kufanya ambacho unaweza sema hii ni kazi ya mkono wangu. And then sheria ya pili ya Mungu ni kwamba Mungu hawezi kukubariki kama wewe sio mtoaji. Sadaka ni mlango wa baraka kwako. So kama ulishafunga njia za sadaka kutoka kwako, ni hivi Mungu